Shalom, shalom. Ni mimi rafiki yako nyumba ya Abraham Tanzania, Pastor Abshalom, Rabbi Abshalom, na niko hapa katika nyumba ya Abraham Arusha. Sio kwa ajili ya mtu mwingine isipokuwa wewe ambaye Mungu amekuweka kwa ajili ya kusikia. Na kwa taarifa tu ni kwamba wakati wowote tutakwenda kuzungumza na wewe kupitia television ya Joy Gospel TV ambayo inaonekana nchi nzima na nje ya nchi. Na ni gospel ambayo na mimi nitapata na fursa ya kufanya pamoja na wewe unayenisikiliza. Sasa hii nataka nikushirikishe baraka zilizoko katika agano lililoandikwa na Agai ambalo Mungu amelikusudia kulitimiza katika siku sio ndefu, ambalo linazungumza katika Agai sura ya pili. Anasema katika mwezi wa saba siku ya 21 ya mwezi neno la Bwana linijia kwa kinywa cha Agai nabii kusema, sema na Zerubabeli mwana wa Sheritieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu na hayo mabaki ya watu wakisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaolionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari Yoshua mwana Yosadaki kuhani mkuu. Nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Anasema tena katika mstari ule wa tano, kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka kati ya nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Ni unabii mkubwa aliyosema nabii Agai kwa habari ya nyakati zitakazokuja kuhusu kanisa. Mungu amesema atafanya kitu cha tofauti ambacho kitakuwa katika mbingu na nchi kavu na bahari, na vyote vinatamaniwa na mataifa. Anavizungumzia vitalijia kanisa au nyumba yake siku za mwisho, na analifanya agano hili katika Kristo Yesu pale alipolifanya agano jipya kuweza kufanya tena makazi mapya ya kukutana na dunia, makazi ambayo Mungu atakaa ndani yake. Na Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya tatu anazungumza kuhusu hayo makazi. Wakorinto wa kwanza sura ya tatu, napenda nichukue dakika moja nisome huo mstari kuhusu hiyo nyumba. Anasema hivi kuanzia ule mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalo la Mungu na ya kuwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Basi anazungumza hilo hekalo ambalo ni nyumba yake ni sisi, na kwamba Mungu anakaa ndani yetu. Kama basi ni sisi, anasema fanyeni kazi. Neno kufanya kazi maana yake jiondoe katika uvivu, jiondoe katika kutegemea watu, uingie katika kufanya kazi na mikono yako. Utakapoingia kwenye kufanya kazi, maandiko yanasema Mungu atatikisa mbingu, atatikisa na bahari, atatikisa na nchi kavu pia. Anasema pia atatikisa na mataifa yote, na vile vitu vinavyotamaniwa na mataifa vitalijia nyumba ya Mungu. Kazi ya Mungu iko hapa. Jukumu lako wewe ni kufanya, na Mungu yeye ni kutekeleza kile alichosema. Atakatikisa, hawezi kutikisa bila wewe kufanya kazi. Hawezi Mungu kutikisa bahari na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vijilie nyumba lake bila wewe kushika kitu kufanya kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Inawezekana unajiona kwamba ukiomba Mungu atakujibu maombi yako bila kufanya kazi, lakini si ukweli. Mungu amezungumza hapa kwamba lazima tufanye kazi. Amewambia Zerubabeli, kamwambia Yoshua mwana wa Nuni, amemwambia kuhani mwana wa kuhani mkuu kwamba fanyeni kazi. Hata sisi wahubiri hatutakiwi kuzembea, ni kufanya kazi. Hakuna haja ya kufanya vikao vingi kuliko huduma za kufanya. Hebu kuna watu wa kutakiwa
kuhubiriwa habari njema za Yesu, kuna watu kutakiwa kufundishwa, kuna watu wanatakiwa kupewa majukumu kufanya kazi ya Mungu ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo na sisi pia ni lazima tufanye kazi. Ukienda wewe mfanya biashara lazima ufanye kazi, ikiwa ni wewe mkulima fanya kazi kwa bidii, ikiwa ni wewe ambaye umemaliza masomo usibaki nyumbani, tafuta kitu cha kufanya, maana kwenye kufanya kazi ndiko kunakosababisha Mungu atikise vilivyoshikiliwa katika mbingu na vilivyoshikiliwa katika bahari. Mungu anaunganisha miujiza ya kifedha, anasema utukufu wa nyumba hii ni mkuu kuliko ule wa kwanza, maana fedha ni yangu na dhahabu ni yangu. Na hivi vyote vinaambatana na kufanya kazi. Uwezo kupata fedha bila kufanya kazi, na Mungu hawezi kukupa pesa ikiwa umekaa nyumbani ufanye kazi. Kwa hiyo nakushauri fanya kazi. Mungu akubariki sana. Ni wakati wa kutimika, ni wakati wa kufanya kazi ili utukufu wa nyumba hii ambayo ni mimi na wewe, Mungu anakaa ndani yetu. Maandiko yamesema hapa sisi ni hekalu la Mungu. Basi ule utukufu wa nyumba hii, Mungu aliyosema utukufu wa nyumba hii siku za mwisho utakuwa mkuu kuliko ile ya kwanza, kumaanisha nini? Utukufu huo utasababisha wingi wa utajiri uliokuwa katika mataifa na uliokuwepo katika mikono ya wasio kuwepo katika ulimwengu wa roho, tuwaoni katika mbingu na katika nchi na katika bahari. Basi ule utukufu wa utajiri wake utakuja juu ya nyumba yake. Mungu akubariki. Ni mimi Abshalom. Basi tukutane kipindi kijacho. Amen.